na furaha. Saa hivi kwa nini tusifurahie? Sisi kwa sababu tunasema tuko na furaha. Kwa sababu watoto wetu wamejenga boma. Jana wasichana wetu mlikuwa wasichana jana. Tunajua kusingeweza kumwambia. Lakini saa hii nitamwambia na itakuwa mzigo wa boma zenu. Na ni vitu tano tu na ni vitu ya muhimu sana. Kitu ya kwanza, uwe mama wa maombi. Kitu ya pili ni upendo. Ya tatu ni usafi. Ya nne ni ukarimu. Ya tano ni kuweka siri ya boma yako. Ni kwa sababu ya kufuata hayo mambo matano. Ni ya muhimu sana.